Kila ifikapo Machi 25, kanisa linafanya sherehe ya kupashwa habari ya Bikira Maria ya kuzaliwa Bwana. Zilipofika siku za ukombozi, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda Nazareti mkoani Galilaya kwa bikira mmoja jina lake Maria, aliolewa na mwanamume mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Malaika alimtokea Maria akamwambia, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Maria aliposikia salamu hizo alishtuka kwa uoga, akawaza moyoni maana ya mamkio hayo, lakini malaika akamwambia, usiogope Maria, kwani Mungu amekujalia neema yake. Utachukua mimba, utamzaa mtoto, jina lake ataitwa Yesu. Atakuwa mkuu, watamuita mwana wa Mungu. Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi. Kisha Maria alimwambia malaika, yatakuwaje hayo nami sijui mume? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakushukia na nguvu ya Mungu aliye juu itakufunika kwa kivuli chake. Ndiyo maana mtakatifu atakayezaliwa nawe ataitwa mwana wa Mungu. Hata Elizabeti binamu yako, ingawa ni mzee, amechukua mimba, atamzaa mtoto. Huu ni mwezi wake wa sita, kwani Mungu aweza kila kitu. Maria alikubali akasema, ndimi mtumishi wake Bwana, nijaliwe kama ulivyosema. Pale pale Roho Mtakatifu alitunga mwili wa Yesu kwa mwili mtakatifu wa Maria, na neno wa Mungu ambaye ndiye mwana wa Mungu akatua mwili na roho, akajifanya mtu, akakaa kwetu. Habari za kale husema kwamba sikukuu ya kupashwa habari Bikira Maria iliwekwa labda na mitume mwenyewe na mitume wenyewe. Katika kuadhimisha sikukuu hii, tunaadhimisha mwanzo wa wokovu wetu kwa kutangazwa kuzaliwa Bwana. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee.